Na DCI mimi nawaambia, this time round kaeni kando. Kenya Police kaeni kando. GSU kaeni kando. KDF kaeni kando. Mtuachie na huyu jamaa. Kuna jambo ambalo viongozi wetu hawataki kulisikia kutoka kwa wananchi wa kawaida, na kama hasira ambayo imekuwa ikijadiliwa mitandaoni sasa imehamia kwenye bunge la mwananchi. Kenya inaelekea kwenye mjadala mkubwa zaidi kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Leo nakuletea simulizi ya mwananchi mmoja ambaye alisimama katikati ya bunge la mwananchi na kutoa kauli ambazo zimewaacha wengi wakibishana. Wapo wanaomuunga mkono, wapo wanaopinga, lakini jambo moja ambalo liko wazi ni kwamba maneno yake yamezua mjadala mkubwa sana kuhusu siasa, uchaguzi wa mwaka 2027 na mustakabali wa taifa. Tazama hadi mwisho kwa sababu tutaona jinsi kauli zake zinavyohusiana na drama iliyotokea bungeni wakati wabunge walipozua gumzo kwa kelele za one term, huku mjadala wa finance bill ukiendelea. Karibu sana hapa Mizuka Media. Katika video ya kwanza, mwananchi huyu anaonekana akiwa na hisia kali sana kuhusu hisia za kisiasa nchini Kenya. Alizungumzia kuhusu nafasi ya vyombo vya uchunguzi na namna anavyoamini wananchi wanapaswa kupewa nafasi ya kutoa maoni yao kuhusu viongozi wanaowachagua. Kauli zake zilikuwa kali sana na zimezua mjadala mkubwa sana mitandaoni, huku baadhi ya watu wakisema zinaonyesha kiwango cha hasira kilichopo kwa baadhi ya wananchi, huku wengine wakitaka mjadala ufanyike kwa njia za amani na kuheshimu sheria. Swali ambalo wengi wameanza kuuliza ni hili: mwananchi huyu anawakilisha mawazo yake binafsi au anazungumzia hisia ambazo zipo kwa sehemu kubwa ya wananchi? Na DCI mimi nawaambia, this time round kaeni kando. Kenya Police kaeni kando. GSU kaeni kando. KDF kaeni kando. Mtuachie na huyu jamaa. Kwa sababu tukisema ati DCI waingilie hii vita, DCI mtakufa. Kwa sababu saa hii already tuko na method. Ukiua Mkenya moja, DCI anakufa na watoto wake, bibi yake, wazazi wake wanakufa. Hiyo method saa hii tuko nayo. So DCI ukijaribu kupiga mtu risasi, wewe polisi ukijaribu kupiga mtu risasi, 2027 general election utapata shida mbaya sana. Baada ya hapo, mwananchi huyu aligeukia kauli ambazo zimekuwa zikizungumziwa sana kuhusu uchaguzi wa mwaka 2027. Safari hii alimjibu Oscar Sudi kuhusu mjadala wa kura na uchaguzi. Kwa mujibu wake, wananchi ndio wenye mamlaka ya mwisho, hakuna anayepaswa kupuuza sauti ya wapiga kura. Kauli hii imekuja wakati ambapo mjadala wa uchaguzi wa mwaka 2027 unaonekana kuanza mapema kuliko kawaida. Mitandao ya kijamii imejaa mijadala ya one term, kura za mwaka 2027 na mustakabali wa siasa za Kenya. Na 2027 mtu asituambie ati watajaza kura kama zitatosha. Oscar Sudi, wacha nikwambie 2027, labda upande gari, upande Air Force One uende Dubai. Hapa Kenya ile baa yako inaitwa Timber Exo. Hiyo baa yako silichomwa last time. So this time round inachomwa, inabaki scrap kwako nyumbani. Wakale ndio watafanya hiyo kazi, sio sisi. Ni wakale ndio watafanya hiyo kazi. Mpaka kwako nyumbani itachomwa na unakimbizwa. So 2027 usitutishie ati mtaongeza kura kama hazitatosha. Unaona this time round ni noma bro. Na 2027 adui ni moja, na adui ni William Samoei Ruto. Uzuri wa Kenya this time round si ati Mkenya atapigana Mkenya mwenzake, wa Kenya watapigana na William Samoei Ruto. Lakini sehemu iliyowashangaza wengi zaidi ni pale ambapo mwananchi huyo alizungumzia kuhusu uchaguzi wa mwaka 2027 na matokeo yake. Aliweka wazi kabisa matarajio yake kuhusu namna kura zinavyopaswa kuhesabiwa na umuhimu wa taasisi za uchunguzi kuaminika mbele ya wananchi. Hapa ndipo mjadala unakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu uchaguzi wowote hujengwa juu ya jambo moja muhimu sana, na ni imani ya wananchi kwa mchakato mzima. Na bila imani hiyo, mijadala huwa mikubwa zaidi. This time round lazima tushinde William Samoei Ruto na 10 million votes. Na kama hatutamshinda na 10 million votes, my friend, hii Kenya ni kama itabaki scrap. Na William Samoei Ruto, wacha nikwambie, Wakenya sio watu wa ODM hadi tumeshindwa tunaenda kotini. Hapa Kenya hakuna koti mazee. Sisi tukipiga kura tunasoma vile figures zinaendelea, na tukiona tu hata kura moja clean, my friend, tunakwambia stopisha. Huyo IBC chairman yeye ako hapo kama mfano. Huyo ni mfano, sisi ndio tutatangaza president, sio yeye, ni sisi.
ndio tutatangaza president. Ati kura hata moja ilete shida, my friend, tunastopisha kila kitu. Si Bomas ni hapa, Bomas ndio tiling center hapa Bomas. Hapa Bomas hatupandi gari, tunaenda kwa miguu. Uzuri tulipelekwa pale wakati wa public participation, wakati walikuwa wanatoa Gachagua, tulipelekwa pale. Sisi hatukuenda pale kupiga yes ama no, tulienda kusoma ground ya Bomas. Sasa tuko na ground hapa, mkileta shida tunafika hapo. Weka GSU hata milioni 1, ndio hiyo siku wajue kumbe Mkenya wa Kenya 10,000 ndio polisi moja, a ratio of 1 to 10,000. Hapa sahi Kenya polisi moja atalinda watu 10,000. Hawawezi. Wakileta shida sisi ndio tutawekea mapolisi curfew, ndio wajue kumbe Wakenya wamekasirika. Kisha mwananchi huyo akatoa ujumbe wake kwa jamii ya Waluo kuhusu uchaguzi ujao. Kauli hii imezua mjadala mkubwa kwa sababu inaonyesha namna makundi mbalimbali nchini tayari yanaanza kujadili mwelekeo wa kisiasa kuelekea mwaka 2027. Jambo moja ambalo haliwezi kupingwa ni kwamba siasa za Kenya zimekuwa zikibadilika kwa kasi. Kizazi cha Gen Z kimeongeza sauti mpya kwenye mjadala wa taifa na viongozi wengi wanaonekana kufuatilia kwa karibu kile kinachosemwa kwa ground na mitandaoni. Wajaluo, wacha niongee na nyinyi. Correct. 2027 Raila Amolo Odinga hayuko. Yes. So hiyo siku ya kupiga kura, amka asubuhi, enda shambani. Kama wewe ni mfanya biashara, enda ufanye biashara. Ikifika saa 8, enda ndio upange foleni ya kupiga kura. Correct. Na ukifika pale kituo cha kupiga kura, weka kura yako kwa one term. Usijaribu kumpigia William Samoei Ruto. William Samoei Ruto anawadanganya vile walidanganya watu wa Mount Kenya. Sasa hiyo Oburu Odinga anakula pesa za Ruto. Gladys Wanga anakula pesa za Ruto, hiyo ndo maana wanaimba 2 term. Lakini wewe mjaluo wa kawaida, hakuna pesa unapewa, alafu unadanganywa na Gladys Wanga, alafu baada ya 2027 ukarangwe vile watu wa Mount Kenya wanakarangwa. So this time round Wajaluo, mimi nawaambia, siku ya kupiga kura usirauke. Usijaribu kurauka. Amka, enda ufanye biashara zako toka saa 8. Ukifika kituo cha kupiga kura, piga kura kwa one term. Na wakati mijadala hii yote ikiendelea kwa wananchi, hali ilikuwa tofauti kabisa ndani ya bunge. Katika video hii tutaona wabunge wakizua gumzo za kelele za one term, huku mjadala wa Finance Bill 2026 ukiendelea. Kimani Ichung'wah alijikuta katikati ya mazingira yenye presha kubwa, huku wabunge wakionyesha misimamo yao kwa sauti kubwa ya one term. Kwa wengi, tukio hili limeonekana kama ishara kwamba mjadala wa mwaka 2027 hauko tu mitandaoni, bali sasa umeingia kwenye taasisi za kisiasa na maeneo ambayo zamani yalionekana kuwa mbali na sauti za mwananchi wa kawaida. Hey, take your seat. Honorable Kwaguchia. That is honorable. When the speaker is on his feet, you take your seat. Honorable Majority Leader, proceed. Honorable Speaker, I was saying the guidance you sought from Honorable Ndindi Nyoro was on the clause that is taxing Mitumba in the bill or the proposal in the report of the committee that is proposing that. The chair has clarified that. And all that Honorable Ndindi Nyoro is doing is now to throw words as the chair and the speaker, because he cannot substantiate. And Honorable Speaker, I know people want to shout and mislead Kenyans on record, but we also have an obligation, Honorable Speaker, to set the record straight. Just like the Honorable Ndindi Nyoro purported that there are roadside declarations on pay as you earn, and there is nowhere in our report or in the bill that pay as you earn was touched. But when the Cabinet Secretary appeared before this House last week, he did clarify that the proposal on pay as you earn is coming in a different proposal before the House to be considered by the House, and therefore all this heckling
Honorable Speaker, you know I'm the last person to be dissuaded by hecklers. I know they have been instructed that they must be here to come and heckle. But you must use your brains and intellect to debate, not to come and shout aimlessly in the house. Use your brains and intellect to debate, not to shout. When you shout, Honorable Speaker, you are simply exposing to Kenyans just like the leaders who are misleading people out there. You are not utilizing your heads. Be upstanding. Honorable Wamboka. Honorable members, the time being 19:05 p.m. This House order. Honorable Kibagendi, Honorable Majimbo Kalasenga, we are adjourning the House, please. Honorable members, and the time being 19:05 p.m., this House stands adjourned until Wednesday, the 17th day of June at 9:30 a.m. Sasa tunakuachia swali moja muhimu sana. Je, kauli za mwananchi aliyekuwa anatoa hoja zake zinaonyesha hasira halisi ya ground au ni maoni ya mtu mmoja ambayo yamepata umaarufu kutokana na hali ya kisiasa ya sasa? Niachie maoni yako kwenye comment section. Na kama ungepewa nafasi ya kutuma ujumbe mmoja kwa viongozi wa Kenya kuelekea mwaka 2027 ungewaambia nini? Bwana, mimi naitwa Rich Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. Bwana tukutane kwenye video ijayo.